watausia Uislamu, wewe kama Muislamu, waona ni sawa hilo? Ni urongo? Ukiwa huwezi kupata kitabu cha Kiarabu, lugha haipandi, fungua cha Sheikh Abdillahi Saleh Farsi. Amesema kwa Kiswahili, kwa kuwa Yazid aliwapiga mihuri masahaba kwa ni watumwa wake. Sasa wewe leo wafunziwa uwatukane mashia kwa kuwa watukana masahaba, lakini wafunziwa umwite yule amirul muminin aliyewapiga muhuri masahaba. Sasa muislamu ataka awe na mizani, yale mambo ayapime apate haki. Sasa kuweza kuyaelewa mambo haya yalikwenda kwendaje, kwa sababu kulifanyika mambo mengi kabla ya kuuawa Imam Hussein alayhi salam. Kulifanyika mambo mengi ambayo leo ukikaa huwezi kuyasarifu wasanifu wewe kwamba yamefanywa na Waislamu. Lakini hawa Waislamu kufika daraja hii waliofika wakati wa Imam Hussein alayhi salam, na kufika daraja hii tuliofika sasa, tulivyogawanyika na kuwa na chuki baina yetu, sababu yake ni nini? Kumetokea nini mpaka tukafika daraja hii na Waislamu walikuwa kitu kimoja wote? Sasa majlisi hizi za Muharram kama hazitatusaidia kuelewa vilikwenda kwendaje mpaka tukafika hivi, tutakuwa hatujaipatia lengo la majlisi ya Muharram. Lakini kuyaelewa mambo haya lazima turudi kwenye background yake, turudi kwenye khalfia yake, na khalfia yake ni tarikhi yote kwa jumla, historia yote kwa jumla ya Uislamu. Lakini historia yapelekwa na watu, na watu ni wengi, lakini mimi naona tarikhi yetu hii inawahusika sita wakubwa. Tuelewe historia yao ndio tutaelewa Waislamu kufika hadi hii waliofika. Tuna wahusika sita, mmoja wahusika watatu ni wa upande wa Uislamu, wahusika watatu ni wa upande wa kupinga Uislamu. Tukielewa tarehe hii ndio tutaelewa haya yaliyotendeka katika Muharram. Ya Rabbi ahna tamanin fi rahmatik, aishin ya Rabbi bhawlak anta wa quwwatik, anta al-karim wa anta ar-rahim bina. بس الشيطان خلانا ننسى سكتك.